Je, wajua ya kuwa siku ya leo pia ambayo ni siku ya Alhamisi, Raila Odinga hatoweza kujitokeza? Najua utapinga. Naomba dakika zako mbili ka kitako niweze kukupa uhondo wote. Kabla niweze kufanya hivyo lakini, ningekuomba uweze kubonyeza alama ya like chini ya video hii na pia uweze kusubscribe. Sasa kabla ya maandamano ya Alhamisi, mbunge mheshimiwa Peter K. Salasya ameweza kupakia ujumbe fulani kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter, ujumbe ambao umeweza kuacha maswali mingi. Amesema ya kuwa Raila Odinga hatajitokeza katika maandamano yanayoendelea huku kukiwa na mabadiliko ya mpango. Anadai watu ambao wataonekana kutoa dukuduku siku ya leo ni watu wengi sana, akitumia onyo kwa Rais William Ruto, Naibu Rais Rigathi Gachagua na timu ya Kenya Kwanza. Peter Salasya anasema siku tatu za maandamano si mzaha na wala sio rahisi. Zaidi ya hayo, amemuomba Rais William Ruto kuzingatia mazungumzo na kiongozi wa upinzani Raila Odinga, na pia akiongeza amesema kupiga kifua hakuta saidia nchi kwa vyovyote vile. Serikali inafanya kila liwezalo kuzuia hali hiyo, lakini utashangani kwa nini ninakuelezea haya yote. Hapo mbele Peter Salasya alikuja kufichua ya kuwa Raila Odinga hatoweza kujitokeza katika maandamano haya ya Alhamisi pia, lakini hakuweza kufichua sababu kuu. Na katika simu ya hivi punde, Rais William Ruto amesema yuko tayari kwa mazungumzo na kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Hata hivyo, amesema majadiliano hayo hayatahusu msimamo wake wa handshake. Na tukiachana na hayo, tazama kwenye screen yako, hilo ni chapisho la Peter K. Salasya ambaye ni mbunge huyu wa Azimio, ambapo ameweza kupost kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter dakika 40 zilizopita na kuandika hivi, nikinukuu: wa Nairobi CBD hakuna hata mtu mmoja mpaka sasa. This is serious. Anyone who thinks 3 days of maandamano Wednesday to Friday is a joke was a joke. It's real. Those close to Ruto remind him Kenya is bigger than anyone else and he will lose in this chest thumping. Na ukitazama hapo mwisho, kuna maneno aliyoweza kuyaandika kama hashtag. Akaweza kuandika hivi: hashtag Raila won't appear but Kenyans. Hashtag Raila won't appear but Kenyans. Kwa ufupi alimaanisha kuwa Raila hatojitokeza lakini wa Kenya wataweza kujitokeza kwa wingi sana. Je, maneno haya yake Peter K. Salasya, mbunge wa Azimio, yanaweza kututaarifu nini? Ukitazama kwa mtazamo wako pia utaona wazi ya kuwa Peter K. Salasya alimaanisha kuwa Raila hatoweza kujitokeza katika maandamano, bali wafuasi wake ama wa Kenya wataweza kujitokeza katika maandamano hayo ya Wednesday hadi Friday. Lakini bado hawajaweza kufichua ni kitu gani ambacho Raila na kiendeleza sasa hivi, ama ni jambo gani lililomkumba Raila Odinga mpaka asiweze kuhudhuria maandamano haya. Je, Raila Odinga ameweza kuogopa? Je, Raila Odinga yuko chini ya matibabu sasa hivi kama wanavyodai wana UDA wakiongozwa naye Itumbi? Ama je, unadhani ni kweli wanahabari walivyosema ya kuwa Raila hayumo katika nchi hii ya Kenya sasa hivi na ameweza kusafiri nje ya nchi kwa takriban wiki nzima sasa hivi? Je, unadhani ni lipi ambalo linaendelea hapa? Na je, unadhani kuna uwezekano ya kuwa Raila Odinga ataweza kujitokeza siku ya leo? Maswali hayo yote na kuachia wewe mwana Azimio ama wewe mtazamaji wa Simulizi Media uweze kutuambia hapo chini katika uwanja wa comment section, na pia usisahau kulike video zetu. Tutazidi kukuletea uhondo zaidi na taarifa kwa utendeti hapa hapa ndani ya Simulizi Media. Asante kwa kutazama video hii.